Okay, what's up my people? This is your boy Willy Paul Willy Pose. Na leo tuko hapa. Najua nimekuwa ni nimeenda chini ya maji kidogo ni na nini lakini songs zina hit kama kawaida. Hiyo hata sihitaji kusema. But all in all tunashukuru Mungu kwa kila kitu na progress yenye tume make so far. Lakini kabla niingie deeper ningependa kwanza tuanze na maombi. Na kwa sababu watu sema bloggers ni watu wabaya na mimi siamini bloggers ni watu wabaya. Nataka blogger mmoja tu atu atupeleke kwa maombi kwanza. Ameteta. Peleke lips. Ama lips. Peleke kwa maombi kwanza. Yes. Tuombe. Yes. Close your eyes guys. Focus stability. Let's pray. Father Lord, we come before you this time of the hour and want to thank you, God, for the opportunity of being to us, God. We bless you for thanking you, we bless you for the call and tell you going to show us to give God. We pray that Father, we will take charge, Father, and pray that you will give the future building that you have to do, Father. Bless me, Father, bless each other, each other, and every one of us. Your name is you, and Lord, every good and God. Thank you, God, and thank you very much. In Jesus' name, we pray, trusting and believing. Amen. So that's a good deal. Anyway, so nimeingia kwa businesses kadha na Kenya nimeingia sana ni kitu off na line yangu yenye watu wanajua ni msanii. So naingia kwa actually nimeingia kwa Matatu business. But before niingie kabisa ziko kama tumeleta kama tatu so far. But before tuziake kwa root kuna ya kwanza yenye tunataka kulaunch, hiyo itakuwa private. Hiyo ni yenye haitawaki kama Matatu, itawaki kama kitu private tu, ukiwa na private function, unataka kupiga party sehemu fulani, Saldido, Pose, ndio mtu unapigia. So niko na wasee watahandle hiyo. Na niko too excited kwa sababu unajua kuna wale wamekuwa wakisema, huyu wanawake tu, but so far so good, tunashukuru Mungu for everything. Kwa zata mi, na mkanga asubuhi ni nda hapo papa, na angalia na sana, kweli Mungu ametenda, unacheki. Na hakuna kitu poa kama Mungu kuprove watu wrong. Kwa God anakuanga na time yake, ndio unafikianga ikisemekana, God's timing is the best. Na, so, ni kama tutaifungua, sindio? Kuna hiyo, hiyo makasi. Kuna hiyo makasi. Niliambiwa hapa sijui mtani alau, kuna vitu sielewi, niliambiwa nafaa kupop kitu nitarudi. So kwanza tufungue ama tupige? Fungua kwanza. Okay, si mnaweza rudi nyuma. Sawa sawa. Alafu nikifungua hii curtain rudi tu hivyo, rudi tu hivyo, rudi tu hivyo. Ah. Mtapiga makofi. Zabu zabu zabu. Twende. Chill kiasi wala. Wala. Lisa, karibu. Yeah, you ready? Sasa twende. Yep. Ching. Kidogo acha tu. Zabu. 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 Guys. Enda tu huko. Fika Eric. Mwageni huko. Sawa. Nini na huko? Twende. Haya. Woo! Woo! Angalia. Hey. Sasa. Haya sasa. Niku una kuzurusha hiki chini. Chini. So pole pole. Yo people tuko kwa Pose. Angalia
Okay. I'm ready when you are. Yes. Hapa nyuma kuna hiyo kubwa ya kuzee kabisa sana hapa but nipozee bado pelo alafu hapa tumeyaka so ndani tuko na nini kubwa ya hapa mbele. Alafu tuko na tatu huku nyuma. Mnaweza chungulia chungulia, alafu wacha wachungulie chungulia. Eriko mipata? Kutila kinu.